Nyinyi si mnajua hii kazi mimi naelewa. Si mnajua hii kazi mimi naelewa. Sasa mnajua ile chama yetu ya Jubilee. Kuna wengine wanaitwa kina Tuju na Murade, wameenda wakapiga auction, wameuza kwa mtu ya kitendawili. Nyinyi mko tayari kwenda kitendawili? Mko tayari kwenda kitendawili? Na ndio tumesema, kwa sababu sisi ni watu tuko na shughuli mingi. Sisi ni wafanyabiashara, sisi ni wakulima, hatuna time ya kwenda kujifundisha kitendawili. Ndio tumesema tutaenda na chama ya Wera ni Wera. Na hiyo chama ya Wera ni Wera mnajua inaitwaje? Ati inaitwaje? Ati inaitwaje? Waje niseme arambe nisikie kama mnajua arambe. Arambe. UDA. Kazi ni kazi UDA. Sawa sawa. Tutaungana sisi wote katika chama ya kazi ni kazi ya UDA. Hebu wale wanakubaliana na mimi ya kwamba tutatengeneza chama ya UDA pamoja. Bas. Kwa sababu hatutaki kufunga barabara muda mrefu. Nimeambiwa ya kwamba biashara ilikuwa hapa kidogo imepata matatizo. Sasa nitampatia mheshimiwa GK shilingi 1300 ya kusaidia hawa biashara zao hapa zilipata matatizo. Tunaelewana? Kwa sababu tunataka biashara ya kila mtu ishughulikiwe. Na wale wanaojenga barabara hii pia tumewaamurisha wahakikishe ya kwamba wakulima wote na wafanyabiashara wote hapa, ile biashara yao iliharibika lazima ishughulikiwe na wajengewe soko sawa sawa, ndio biashara ya mwananchi wa kawaida iendelee. Nego kana tigwe. Nego. Tuehamwe. Tunatembea pamoja. Sasa mimi nawauliza, tumesema safari hii kabla hatujaongea mambo ya viongozi na vyeo na mamlaka, lazima kwanza tuanze na biashara ya mtu mdogo. Lazima tuanze pale chini. Yule ambaye hana kazi tumtafutie kazi kwanza. Yule biashara yake ni ndogo tuinue biashara yake kwanza. Yule mkulima hana namna tumshughulikie kwanza. Mimi nauliza nyinyi, tuanzie chini pale mwananchi yuko ama tuendelee na mambo ya juu? Tuanzie chini. Mnasema tunafanya bottom up, si namna hiyo? Tumekubaliana ni bottom up. Tumekubaliana ni bottom up. Ndio tunawaambia hawa wasee. Tumewaambia msitusumbue na mambo ya kubadilisha katiba. Kabla hamjatuletea rege, tunataka kwanza kubadilisha uchumi. Mwananchi apate haki yake kwanza. Nego kana sivu. Tumekubaliana. Bas, wewe mwesh. Si utapanga na hawa wadosi. Hiyo pesa. Nani mwenyekiti? Aya, na mheshimiwa amesema ataongeza yake 100 ikuje 400,000. Hapa niko na mheshimiwa Rigathi Gachagua. Aya, tuko hapo ni Rigathi Gachagua, mpigeni makofi. No muy humilde. Ona si alguien acá. Ona que conquistó acá. Ona modo que yo vi esa racía yo. Le muevo a que se vaya a verlo. En la época de Ruto. En la que no queda un rubaro. Le muevo a que se vaya a Gaya mana ni mana mereka ya? Aye.
niko na mheshimiwa Kang'ata wa Barua. Kang'ata wa Barua hapo. Sema. Tuko na GK mbunge wenu, si aseme jambo. Muko chama ni gani? Ni UDA ama ni ingine? Tutapeleka William Ruto State House next year. Wagapi wanasema ni William Ruto State House? Asante sana Your Excellency. Hao watu wanakupenda sana sana sana. Tumunapenda William Ruto. Aya, asante. Aya, hapa niko na Gadoni wa Mshomba, mbunge wa kutoka Kiambu. Na huyu mungwana anaitwa Kimane Eshongwa, mbunge wa kutoka pale Kikuyu. Na huyu mungwana anaitwa Ndende Nyoro, mbunge wa Kiharu. Na huyu ni Lastborn, anaitwa Kawanjiko kutoka Kiamba. Na huyu anaitwa Mogongo wa Rero, anaitwa bwana Mwaura, mjumbe senator. Na huyo anaitwa Kabeabea, mbunge wa kutoka Tigania East. Na huyo anaitwa mheshimiwa Pato, mbunge wa kutoka Chuka. Na huyo mungwana anaitwa King'ang'i, mbunge wa Imbere South. Na huyo anaitwa Koimburi, mbunge wa Juja. Na hiyo jeshi yote ni jeshi ya Hustler Nation. Eh? Ati? Kimani? Eh? Oh, Kawanjiko yuko area. Mimi nataka niseme asanteni sana. Newega muno. Mwadhani amuradime. Mungu wabariki.